سانا تي في. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فيا أيها الحاضرون، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر. Ndugu zangu, hadhara hii ambayo tumehudhuria na maneno tuliyoyasema na dua tulizozitanguliza, hadhara hii si ya kawaida. Bwana Mtume aliita mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi, akawaambia Waislamu: idha marartum bi riyadil jannati fartau. Na Mtume alipewa kitu kinachoitwa jawami'ul kalim. Maneno yake ukiyachunguza sana, Bwana Mtume hayafanani na maneno ya mtu yoyote katika bulagha na fusaha ambao Mtume alitumilizwa akiwa katikati yao, kwa sababu kila mtume alikuja na miujiza yake kutokamana na hali ya watu wake waliomzunguka. Watu waliomzunguka mtume walikuwa ni mafasaha, ni mabulagha, watu waliobobea katika kusema vizuri na kusema cha maana na kufikiri vyema, wakaletewa mtume aliyekuwa na ufasaha kuwaliko wao. Ndio maana Abu Bakr alimwambia mtume siku moja: ya Rasulullah, ma raaitu afsaha mink. Ya Rasulullah, sijawahipo kuona mfasaha zaidi yako, sijawahi kusikia anayekuwa na ufasaha kukuliko wewe. Mtume akamwambia: wa kaifa la waqad rubbitu fi taifati bani Saad au fi hayi bani Saad. Kwa nini siwe hivyo? Mimi nimelelewa katika kijiji au katika shamba la Bani Saad, kwa akina mama Halimatu Saadia, watu wa lugha, wa fani mbalimbali. Ulimi wa mtume ulikuwa umenyoka katika kusema kutokamana na kuashiri na watu waliokuwa mafasaha na mabulagha. Ndio maana lugha yetu ya Kiarabu, ambayo ni lugha ya mtume, imenona. Ukija ukiwasikia watu wanazungumza mambo yasiyo na maana juu ya mambo walioyasema wakubwa wanaojua lugha, fahamu hapo maharibiko ni kutoielewa lugha kama walivyokuwa wao. Leo hadhara hii imenikumbusha mbali sana. Wengi waliokuwa hapa ni talabatul ilm, lakini salatu nuria iliyosomwa hapa, namuomba Mwenyezi Mungu iwe ndo tafriji ya ghumum na majekejeke yetu na shida na tabu zetu sote tulikuwa hapa, kwa sababu kumsalia mtume ndo tafrijul kurub. Mtu anapokuwa na majekejeke katika kifua chake, madeni, ghumumi, shida mbalimbali, dawa yake ni kumsalia mtume. Ndio maana aliambiwa Ubay, idhan tukfa hammak wa yughfaru dhanbuk. Alipomwambia mtume ni kusalie mara ngapi, akamwambia unaupenda, ukizidisha ni bora. Asema basi muda wangu mwingi mimi nitakuwa na kusalia wewe. Kamwambia utaondoshwa matatizo yako na kila dhiki zitaondoka. Sasa zingatia wewe, tumemsalia hapa Bwana Mtume mara 450 kama alivyosema kijana wetu hapa, na kumsalia mara moja tu. Tumesema man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashran biha, Allah nakusalia wewe mara 10. Wewe umemsalia 400.
ورفع الله بها 10 درجات ومحى الله عنه بها 10 سيئات وكتب الله له بها 10 حسنات يعني ونبات جوية كبات كما يلبطاجها كتك أدب المفرد. Lakini watoto wetu wazuri waliombele yangu hapa, hatuwezi kuijua thamani ya mtume kama hatukusoma. Endeleeni kusoma. Katika kusoma, ndipo utamjua thamani yake halisi bwana mtume Muhammad. Kusoma, fadhila zake Mwenyezi Mungu ameziunga katika mambo matatu makubwa. Isome suratu Ali Imran. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم ولما تفسير نسمى انظر كيف الله يبدأ بنفسه ثم ثنى بملائكته ثم ثلث بالعلماء وكفى لهم بهذا فخرا أنسمى تزمين هي آية فيزوري Mwenyezi Mungu kaanza yeye mwenyewe kwanza katika shahada. Anasema shahid Allah. Kisha nambari mbili kaweka viumbe la ya'suna Allah ma amarahum almalaikatul kiram. Kisha nambari tatu amewaeka wenye elimu. Anasema na hili linatosha kuonesha hawa wana fadhila kubwa kwa sababu wamewekwa baada ya Allah na malaika wake wa thalatha bil ulama wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Utaipata wapi fakhari ya hao kuwekwa katika daraja hii ya malaika wa bora na muumba wa viumbe vyote. Ndio maana Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud akasema alaikum bil ulama alaikum bil ilmi qabla raf'i al ilm wa raf'u al ilmi mautu ruwatihi. Jitahidini sana mkijua kwamba kuna ulama wapo hai, tafuteni elimu kwao kabla haijafutwa elimu, na kufutwa kwake ni kufa kwa wanazuoni. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi la yatamanna yanna unasun yawm alqiyamati kutilu fi sabilillahi shuhada allau ba'athahum Allahu ulamaa. Na apa kwa yule ambaye nafsi roho ya Muhammadi iko mikononi mwake, watu waliouawa wakiitetea dini siku ya kiyama mashahidi watatamani kama wangefufuliwa wa ulama wenye elimu kwa sababu ya ubora na makana ya ulama. Akasema Hasan al-Basri yuzanu yawm al-qiyamati midadul ulama wa dimaa ash-shuhada, damu za walioitetea dini zitapimwa kuwekwa katika mizani na wino wa wanachuoni. Fayathqilu midadul ulama, wino wa wanachuoni utakuwa mzito na utairajihi damu ya mashahidi. Hizi zote ni kuwa encourage nyinyi msitosheke kufika pahala padogo katika kusoma. Nendeni mbali sana kama mshairi anavyosema, idha ghamarta fi sharafi marumin fala taqna bima duna an-nujum. Hakikisha unafika juu kwenye nyota katika elimu ya kumjua mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii burda tuliyoisoma hapa, watu wengi sana katika wasiokuwa sisi wanaanza kuitietia maneno, tena ni katika karne hizi za juzi. Ukiangalia maneno yaliyotumiwa mule ni maneno makubwa sana, lakini ukiisoma kwa hao tunaowazungumza hapa utakwambia kuna shirki humu ndani. Lakini wanachuoni wetu waliobobea wanasema ma mudihan nabiyyu bi ahsan wala arwa, hajapatapo mtume sala salam kusifiwa kwa kasida tamu nzuri min hamziya kuliko kasida ya hamziya na mimia. Na kasida zote mbili ni za Imam al-Busiri. Kisha talakaha al-ulama bil-kabul. Wanachuoni wameipokea kwa kabul. Kisha wakaifanyia sharhi mbali mbali. Cha ajabu, kutokea wanachuoni hao waliotutangulia, wote walipita katika sharhi kawakibu durriya hii. Hakuna hata mmoja alisema hapa huyu kakufuru.
hakuna hata mmoja. Watu wa leo wanasema kuna shirki ndani yake. La yaruddu ala alkibari illa man kana mithlahum. Hawezi kumradi mtu mkubwa isipokuwa yule ambaye na yeye ni mkubwa kama yeye. Leo huwezi ukamradi al-Imamu al-Busiri kama hujafika level yake ya lugha. Akisema ya akram al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka. Jua ameona mbali. Na yote ulama wametutafsiria kwamba ni ile hadithi la Amimi ambayo inazungumzwa yaum al-qiyama, sote tutakuwa kwa mtume na yeye atasema ana laha ana laha. Alipokosea wapi? Lakini sasa kule kuijua lugha kama tulivyosema na kutoijua ndo changamoto zake leo zimepatikana. Lugha ya Kiarabu kwa kweli, angalia Mwenyezi Mungu alipozungumza kuhusu habari ya riziki, kasema neno dogo lakini maana yake ni kubwa. Sema famshu fi manakibiha, tembeeni. Wanachuoni kutafsiria maana ya tembeeni, ma usiwe na pupa, kilichokuwa chako utakipata tu. Lakini alipozungumza habari ya kwenda msikitini kwenda kuswali, akasema idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah. Kuna tofauti kati ya masha na saa. Sasa hivi nakwambia nenda mwendo wa haraka, ni riziki nenda polepole tu, Mungu ametakafali riziki yako. Lakini kwenye ibada fanya haraka. Lakini alipozungumza habari ya maghfira na pepo, asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Kimbilieni, chomoka kama vile rocket kukimbilia msamaha wa Mwenyezi Mungu, hujui utakufa lini, na pepo ya Mwenyezi Mungu, wa ardhu hasamawati wal ardh. Zote ni lugha, zote ni kwenda, zina maana tofauti. Unaposema jaa amekuja, unaposema ata amekuja, unaposema kadima amekuja, unaposema hadhara, zote. Lakini vipi kaja vipi? Sasa uzunguke. Unaposema sina tu ni usingizi, lakini bidayatu naum, ukisema nuhas ni usingizi pia, ni naumun khafif. Na zote Mwenyezi Mungu amezizungumza katika Qur'an. Allahu la ilaha illa huwa al-hayu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm idh yughashikum an-nu'as amanatan minhu. Ukisema haja amelala vile vile, lakini Mwenyezi Mungu pia kaizungumza hiyo, qalilun min al-layli ma yahja'un. Na ukisema raqada vile vile kalala, lakini mpaka uzunguke ili uyajue maani na mushtaqatiha, upate kufahamu vizuri message zinazotolewa katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema kuhusu ashabul kahf, watahsabuhum ayqadan wa hum ruqud. Kalitumia neno raqada, ni usingizi amiq, miaka 300 wamelala. Zote ni usingizi. Lakini cha ajabu kikubwa, hivi vyakula tunavyokula, al-futur ni chakula cha asubuhi, al-ghada ni chakula cha mchana, al-asha ni chakula cha usiku, zote ni vyakula. At-tuhfa ni chakula cha mwenye kukuzuru, al-wakira ni chakula cha watu wakimaliza kujenga, al-aqiqa ni chakula cha mtoto akifika siku ya saba. Vyote ni vyakula, lakini kila chakula kina jina lake. Maduba ni chakula vile vile, lakini chakula cha watu walioalikwa rasmi. Al-walima pia ni chakula, lakini chakula cha harusi. Tizama namna lugha yetu ilivyokuwa. Sasa mtu akijitia na ulimi mrefu, tunamwambia ya man tad'i fil ilmi falsafatan hafidta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Ewe mwenye kudai unajua falsafa nyingi katika dini, umejua kidogo lakini vingi hujavijua bado. Kwa hiyo utaona wale waliobobea wana adab na ulama wakubwa wakubwa. Al-Imamu Sanani au Ash-Shawkani, mmoja kati yao wawili, alifuatwa na wanafunzi wake, akaambiwa tushereheshe Sahih al-Bukhari tupate sherehe yake. Akawajibu akamwambia la hijrata ba'da al-fath, siwezi kusherehesha Sahih al-Bukhari kwa sababu hakuna kuhama tena kutoka Makkah kwenda Madina baada ya fathi Makkah. Alikuwa anakusudia nini? Anasema Ibn Hajar al-Asqalani kisha sherehesha hii,
Sasa mimi nikisherehesha hii la hijrata baada al-fathi, yani baada fathi al-bahri, huyu mwanachuoni Ibn Hajar leo anatukanwa na watu huku vichochoroni, itikadi yake sio sahihi. Imam Nawawi hali kadhalika, wanatukana watu itikadi yake sio sahihi. Imam Ghazali, na hatujajua sisi dini isipokuwa kutoka kwa watu walivyotuletea ulama wa ashaira wote ambao wamepita, ndio wametuletea hii dini kwa raha kabisa. Leo anaitwa balun mudhillun, wamepotea wote, hana aqida sahihi. Aqida sahihi kwa api kama hatakuwa nayo hawa? Utaona ajabu, ndugu zangu. Mara nyingine tunasikia maneno yanauma kweli kweli, wanasema ndugu zetu, tena bila ya kujali watu wakubwa ambao wamemtumikia mtume na risala yake, wanaambiwa ni makafiri, hawakuwa na itikadi sahihi. Tunaelekea pabaya. Solution ya hayo yote ni kusoma vizuri, ndugu zangu, kupata elimu bora, na mashehe wetu bado wapo na bado tunasomeshwa kutoka katika maini, maji safi ambayo hayana wakira, kwa sababu silsila yake mpaka kupita kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama maulid. Maulid ukitizama walioandika mawalid wote ni wanachuoni mahufadh, na hafidh ni mtu aliyohifadhi zaidi ya hadithi laki mpaka laki mbili. Wote wanamjua mtume vizuri, au ni aima katika qiraa au katika hadithi au katika usul. Wote walikuta watu wanamzungumza mtume, wakamtungia maulid haya. Msomee mtume siku ya mwezi 12, wakusanye watu wamjue mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hufadh. Al-Imam Suyuti ni jami'ul ulumi wal hikam. Al-Imam Suyuti ambaye anasema ni ibnul kitab, kazaliwa katika vitabu, kanyanyuka anawatungia watu kila fani. Ukija katika lugha, ukija katika fiqh, ukija katika hadithi, ukija katika usuli, ukija katika mustalah, ukija katika tafsiri, jami'ul ulum yupo huko. Suyuti ambaye aliwahi kusikia kisa, kuna bwana mmoja akamuita mwanachuoni mmoja mbwa, ya kalb. Mwanachuoni alimjibu akamwambia, al-kalbu huwa alladhi la ya'rifu lil-kalbi 70 isman. Mbwa ni yule ambaye hajui majina 70 ya mbwa. Lugha ile ile. Ina maana mbwa ana majina 70. Imam Suyuti aliposikia vile, akaja akafanya research, akatunga kitabu, akataja majina zaidi ya 60 ya mbwa. Jina la mbwa tu, kutaka kujiondoa yeye katika dhima ile asiwe katika mbwa. Hawa wanachuoni hawa sio wadogo. Lakini utasikia huku vichochoroni kuna watu wamesoma kurasa mbili tu. Za Suyuti alikuwa dhal. Alikuwa ni mubtadi. Elimu zote za maana ni sada al-ashaira wa sufia walituletea, wal-maturidia. Elimu zote kuanzia tafsiri mpaka hadith mpaka vitu vyote unavyojua wewe vya lugha. Ibn Hisham, hawa tunazungumza katika lugha. كلامنا لفظ مفيد كاستقيم واسم وفعل ثم حرف الكلم واحده كلمة والقول عام وكلمة بها كلام قد يؤم بالجر والتنوين والنداء وأل ومسند للاسم تمييز حصل بتا فعلت وأتت ويفعل ونون قبلنا فعل ينجلي سواهما الحرف كهل وفي ولم فعل مضارع يلي لم كيشب. هو يوني منتشوني واللغة ويزكو فيك كتكاللغة كما ويبتا ni katika sada al-ashaira. Watu wa balagha katika sada al-ashaira. Watu wa nahwu, watu wa fani mbali mbali. Kisema hao wote wamepotea, amebakia nani katika Uislamu? Na ni kutufanya sisi kile tunachokisoma kwamba hakina maana yoyote. Jamani, tusomeni vizuri, turakis, tumsalie mtume sana. Mambo ni makubwa, mazito. Itakuwa matatizo kama sisi tutakuwa hatusomi vizuri elimu kwa tamkini. Lakini hizi hadhara zote ambazo anasifiwa mtume, lazima tuende tujifunze na tuchukue angalau sifa moja ya mtume, tuifanyie kazi na tujipambe nayo. In kunta shaykhan qudwatuka Muhammad. Kama ushakuwa mzee sasa, una miaka 60, 70,
Kigezo chako ni mtume, alipokuwa mzee alikuwaje? Iga. In kunta shaban qudwatuka Muhammad, kama ni kijana, mtume alikuwa kijana pia anachunga mbuzi, alikuwaje? Mwige mtume. Au mutazawijan, au umekuwa shab, umeoa, mtume alioa pia, alikuwaje? Kigezo chako ni mtume. Una mke mmoja? Mtume alikaa miaka 25 ana mke mmoja tu, aliishi naye vipi? Una wake wawili? Mtume pia alikuwa na zaidi ya wawili, aliishi nao vipi? Ni babu, una wajukuu? Mtume alikuwa na wajukuu pia, aliishi nao. Anashuka kwenye mimbari anamkamata mjukuu wake, mara nyingine anaswali, anaswali anamweka umama mtoto wake, binti yake bwana mtume kamzaa, anamweka ndo pale wanachuoni walipostambita kilemba kikidondoka, je, unaweza kuinama kukichukua? Sema umama aqalu min al-amama. Mtume alifanya hivyo, anamchukua anamweka chini na sujudu, anamnyanyuka anambeba. Wewe unaweza ukaswali huku umembeba mjukuu wako? Masailo al-fiqhiyya, nani katika babu anabeba wajukuu wake? Mtume anapelewa mtoto, mtoto anakojoa katika kifua cha mtume, mama mtu anashtuka, yeye anamtia najisi mtume, anambia usimfadhaishe mwanangu, mwache afanye haja zake. Huruma, man la yarham la yurham. Baba wewe una mfano gani kama si mtume Muhammad? Kama wewe ni mtu wa mikataba, mtume aliandika mikataba. Kama wewe ni mtu wa sulhi, mtume alisuluhisha. Si una kigezo, umemfanana na nani? Kama wewe ni mfanye biashara, mtume alifanya biashara. Yani huwezi kutoka ukasema mimi sina kigezo. La, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kila upande. Na moja katika mambo ambayo mtume alisifiwa nayo ni ukarimu. Wanasema Ibn Abbas katika hadithi sahihi ya Imam Bukhari, kana rasulullahi ajwada nnas wa kana ajwada ma yakunu fi shahri ramadhan hina yalqahu jibril fayudarisuhu alquran fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu fil khairi min rihil mursala. Huyo ni mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na ukarimu ni wa nini? Ukarimu ni wa mali, ukarimu ni wa amali, ukarimu ni wa tabia. Watu wakisema ukarimu, watu wengi wanafikiria ni pesa tu. Tabia zako pia unawakarimu watu, vitendo vyako pia unawakirimu watu, miangaiko yako pia unawakirimu watu. Kama hutoweza kuwakirimu watu hela, wakirimu watu kwa tabia zako. Na ni hadithi ya mtume, innakum lan tasau nnasa bi amwalikum fasauhum bihusni akhlaqikum wabtisam. Wapeni tabasamu watu, eneeni watu, muwatosheleze kwa tabia zenu. Hamwezi kuwatosheleza kwa pesa zenu, lakini je, kwa tabia zenu? Ni akhlaqi za bwana mtume. Pale unapoambiwa juhudu ya mtume haikuwa tu pesa, ilikuwa ni akhlaq. So asiposema jawad alladhi yu'ti alladhi yanbaghi yu'ti liman yanbaghi, ndio maana ya juhudu wal karam. Angalia ubedui alivyomwona mtume baina ya majabali mawili, kumejaa mbuzi, akazitamani yeye. Mtume akamuuliza unazitaka? Akamwambia ndio. Akasema khudha hiya lak, chukua zote ni zako. Akasema unasema kweli? Anamwambia naam. Akazichukua akaenda zake mpaka kwao. Akasema ya qawm ta'ala aslimu inna muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Nendeni mkasilimu kwa Muhammad na nyinyi mtapata kama hizi, anatoa bila. Kisha akamwambia mtume la yafalu hadha illa an-nabi, hafanyi hivi isipokuwa mtume. Hii ni karamu ya mtume. Ndio maana mwenye kusema alivyomsifu mtume akasema, tarahu idha majitahu mutahallilan ka'annaka tu'tihi alladhi anta sa'iluhu. Unamuona unapomwendea kwa shida yako, uso unamemetuka kwa furaha, utadhani wewe mwenye kumuomba ndio umeenda kumpa. Umeona wapi mtu anakuja kukuomba, wanasema wamebadilisha, nasema kukupiga rungu, alafu wewe ndio unafurahi unacheka. Yeye ndio anatakiwa afurahi anapopata, lakini wewe ndio. Ndio alipokuwa mtume, tarahu idha majitahu mutahallilan ka'annaka tu'tihi alladhi anta sa'iluhu. Kisha anasemaje? Ta'awwada basta al-kaf hatta law thanaha liqabdin lam tujibhu anamiluhu. Amezoea kukunjua kiganja chake, hata siku ya kisema nitakikunja hakikubali, kimezoea kukunjuliwa tu. Anasemaje tena? Huwa al-bahr min ayi al-jawanibi ataitahu falujjatuhu al-ma'rufu waljudu sahiluhu
yeye ni bahari, upande wote utakaoiendea bahari itakutosheleza, kwa sababu ufuo wake ni jud na maarufu ndo tabia zake. Basi anasema mwenye kukuambia katika kukuhusia, laula miyakun fika fihi ghaira ruhihi lajada biha, kama kusingekuwa na kitu katika kiganja chake isipokuwa roho yake angeitoa kukupa. Faliyat Mungu kwa mtu aina hiyo, anaweza akatoa kila kitu akakupa wewe. Mfikirie, usimuombe mumo kwa sasa, ni hatari, anaweza kukupa mpaka roho, kwa sababu ni jawad, ni karim, ni mtu ambaye amefika katika karam. Ndio maana Shauki akasema, wa idha sakhauta balagta biljudi almada wa fa'alta ma la taf'al alanwar, unafanya saha ya ukarimu mpaka zile mvua zinashindwa kukidhi kiwango cha saha na karamu uliokuwa nayo Muhammad. Walivyo mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, falyattaqillaha sa'ilu, amuogope Allah mwenye kumwendea huyo, kwa sababu hali yake anaweza ka... Anasema sahaba mtume ya kitambaa burda ushali, bwana mmoja akamwambia, albisniha Allah, albisniha, nivishe mimi, nipe mimi Rasulullah. Bwana mtume akampa pale pale. Masahaba wenzake akamwambia, bwana, sasa umefanya makosa, Rasulullah yalbasuha li awwal marra, ndio mara ya kwanza kapewa, sasa hivi mtume analivaa, unamuomba wa mu annahu la yaqulu la, hasemi no, ma qala la qattu illa fi tashahhud, hasemi no. Kwa hiyo unamuomba na unajua atatoa tu, ungemwachia angalau wiki wiki mbili akalivaa shali lake, ndio ukienda ukamwomba, unamwomba hapo hapo ukijua kwamba hakurudishi. Yule bwana akasema, wallahi ma qabiltuha illa litakuna kafani yawma mamati, mimi nimemwomba ili ipate kuwa sanda yangu siku nikifa, na kweli ikawa sanda yake. Na mtume alimpa. Uliokwenda yote umeiga tabia gani ya mtume wewe? Angalau uka practice nyumbani kwako na wajukuu wako na mke wako na watoto wako. Sasa anza leo. Bibi Aisha anasema, kana idha dakhala albayta bada bisiwak, mtume alikuwa akiingia nyumbani anaanza kwanza, kwa sababu akiingia kule atabusubusu, na hatakiwa mtume kusikia harufu mbaya, mtu hapendi. Rasulullah akimkamata kijana hivi kichwa kinanukia wiki nzima, huyo ndio mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, kana yuqabbi azwajahu au ba'd zawjatihi wa huwa swaim, alikuwa kibusu wake zake. Wewe ulimbusu lini mkeo? Kaanze leo. Lakini leo najua watu watashangaa ukienda ukibusu, unaweza ukaekewa kisugudi. Tokea lini unafanya mambo haya mpaka leo mwanzo? Lakini wewe usijali, anza, hizi ni sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tukithirishe kumsalia ndugu yetu huyu aliyetualika leo, ametufanyia kheri kubwa sana, japokuwa baadhi yao walikuwa nasinzia. Lakini ungemsalia lini mtume mara ya 4? Ungemsalia lini daraja kama hiyo, daraja hizo ulizopanda? Wallahi ungekuwa unaziona, ungesema na kesho tena vile vile. Basri wameenda kumzika mtu, anamuuliza mwenzake, atafufuka aje tena duniani, unadhani atafanya nini? Asema, huyu atasali sana huyu, atatoa zaka huyu, atastaghfiru sana huyu, atamsalia mtume sana kama atarudi huyu. Akamwambia, basi kashia likosa hilo, usilikose wewe na mimi, tuko hai, tusije tukatamani kurudi na haturudi tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana TV.